Daniel Kainde, jana mchanga barubaru, ambaye anawania kiti cha ubunge uchaguzi ujao South Kinango. Bwana Speaker, nikiwa the incoming MP wa South Kinango, ningetaka kujulisha wananchi hivi na wajue, jana Daniel aliongelelewa verbally kutumia maneno, lakini walikuwa wameongea kutumia maneno na kalamu. Unajuaje ama ni kalamu, ni maneno tu inaongea, bado kalamu iko? Usidanganywe. The same Adani mwenye unaambiwa ameacha airport ameenda, ni yeye tu ako na shift na sha. Usikuje kudanganywa my friend. Bwana Speaker, mimi nataka kusema hivi. Sitaki kuongea siasa mingi, lakini nitasema kitu moja. Ruto hata uoshe watu miguu, 2027 nyumbani utaenda. Unge power. Unge power. Kitu ingine, Ruto akienda, Bwana Speaker, sio yeye peke yake. Sakaja huyu wetu hapa. Aende. Zakari kwenye wa kwetu Kinango, aende. Na hawa wengine wote ambao wasaidii wananchi. Bwana Speaker, hawa wajumbe wanafaa kuwe wawakilishi wa wananchi, si wawakilishi wa serikali. Saa hizi wanawakilisha Zakayo, my friend. Zakayo alishuka lakini bado walikuwa taxpayer. Wacha niseme kitu kingine Bwana Speaker. Najua masaa inaendelea. Hii bunge hapa nafurahia Bwana Speaker leo watu hata watu hawa huko kwa vita huko wako hapa. Karibuni sana watu wa media. Na mimi nataka mkipatana na ule kijana anaitwa Nuru Okanga, mwambieni yeye huko kwao kwa vita akae huko, hapa tunapenda amani. Na Gaucho ni wa hapa, Gaucho ni wa hapa, si wa huko. Gaucho ni wa hapa. Na nataka Bwana Speaker hawa watu waseme, mwambie hivi. Gaucho si mfuasi wa Ruto, ni mtu wa Raila. Raila akisema twende, twende. Najaribu kusema hivi. Nuru Okanga na Omosh, shame on you. Mwachane na Gaucho. Mkitaka Gaucho, kujeni hapa. This is the peaceful place, Jivanji Gardens, mahali inasaidia wananchi. Bunge power. Power. Na unaona hata Gaucho ni kama nimemwona mahali. Nitasema hivi. Unaona venye hatuna stand. Gaucho ukipatana na baba, mwambie tunataka stand hapa, tuwekelee hata hizi microphone na tuseme hivi. 2027 South Kinangop ni Daniel Kahindi. 2027 inchi Ruto anaenda kuenda. Ama ni aje wa Kenya. Bunge power. Power. Asanteni sana.